Mzee Makamba, nchi inakabiliwa na ukosefu wa maji na umeme, lakini wewe unasema mambo yako vizuri. Haya matatizo wako nyumbani hauwaki. Kuwa na shukurani. Sawa, turudi kwenye nakwambia nchi ni kama nyumba yako. Nchi ni kama nyumba. Huwezi kuwa na vyote humo nyumbani. Una watoto saba, wanakwenda shule. Huyu kaptura imechanika. Huyu bado huna hela. Utasema walimu nisubirini leo nimnunulie huyu. Nchi ni kama nyumbani, wewe nyumbani kwako umemaliza yote. Baba yako amemaliza yote. Mimi sijaemaliza. Unaitaka sisi CCM ingie leo ibalize. Ni chama gani hicho? Kama haya huelewi, utaelewa ya mtu mwingine. Sawa, kwanza neno na lakini si sawa sawa. Ni lakini ni kiumbo cha ubishi. Kama unajenga hoja, jenga nini? Usianze sentence na lakini. Lakini ni kiumbo cha nini? Cha ubishi. Wewe hukusoma? Nakuuliza, hukusoma mpaka wapi? Umekijenga na baba yako? Na kuuliza, twende kwenye hoja. Umesoma wapi? Matatizo ya nchi. Twende na kuuliza umesoma wapi? Kama katibu mkuu. Na kuuliza swali, hukusoma? Hukusoma? Sawa mzee Makamba, labda sisi miaka hiyo 60 tulikuwa tumeshinda. Vyuo vikuu hakuna. Leo wewe umekwenda chuo kikuu unasema nchi ina matatizo. Umekijenga na baba yako?